Hi there, Doris Mocho here, and welcome to Stories at 254, home of editing entertainment, where we educate you, entertain you, and inform you at the same time. Na leo, napiga story na the one and only Mr. Kimbi Kimbi. Hi. Yo, hi. Ebu ti introduce kidogo. Kwa majina naitwa Kevin Oyuko, lakini jina ya kazi ni Kimbi Kimbi, Mr. Kimbi Kimbi, original, not photocopy. Situmiangi makeup na sipatikangi powder. Hii ndio face yangu original, the handsome man. A man from Nyanza who can run home and away. Your man. Aya, uko vipi? Karibu sana kwa show yetu. Asante sana, ingawa sijaona chai. Chai ni after. Okay. After kazi. Sasa nikuulize, basi mnasumbuana nini na demo wa Facebook? Mule msichana akona akili pungufu. Akona ugonjwa inaitwa bronchoid kwa chiyaku. Akona kwa chiyaku ya akili. Ule unajua amesikwa na ile ugonjwa inaitwa amoeba. Kinongonisha. Kinongonisho ya akili. Akili yake ifanye. Unajua je ifanye? Si kulingana na maneno yenye anasema, "Oh, ati kimbikimbi anazaa giza." Kwani mimi nazaa giza? Mimi ndio shetani. Ati kimbikimbi tukienda na yeye museum, ati mtoto atakuwa chipanzi mdogo. Kumaanisha mimi ni nugu kubwa. Hey, msichana wa Facebook ana akili. Then unajua argument na mtu mwenye ako na akili kidogo ni ngumu. Maybe ananitaka. Na nasangaa ina hii sura yangu kama ananitaka. Ule demo wa Facebook tutazaa na yeye nini? In fact, hata mimi najiuliza mtoto atakula akikunia pilu miaka nenda miaka nirudi. Mtoto wako mwei, mtoto anakaa bila afya, juu demo wa Facebook ana afya. Aende atafute damu, dawa ya damu. Atena kunywa supu ya mfupa, akuwe na nguvu kwa mfupa. Sababu anaongea ni kama mtu mwenye ametolewa kwa incubator. Unaona nywele? Nywele imesimama hivi moja moja kama masikio ya paka. Unapata ati anani address. Ana address mimi kama nani, in fact. Demu wa Facebook unajua alikuwa anataka ngani? Calligram. Unajua shida inatokea wapi? Kuna sofa na kuna the Grand Luo Festival. Yenye sofa ya alinibukia ndege. Nikaambiwa nitafute wasichana watatu. Warembo. Wa kuenda nao pale sababu wanakuwa kama vixen, wana ni escort. Au pia wanalipiwa ndege. Na huyu sofa ya wenye naenda nao Le Grand Luo Festival Mombasa. Yenye itafanyika pale Two Rivers Nyali. Itakuwa lini? Itakuwa tarehe 15 mwezi wa 11. Kuanzia saa 11 mpaka saa 11 asubuhi. Sasa huyu msichana ka request kwa BM yangu. Akaanza kuni inbox Facebook, Twitter, YouTube kadhalika. Sasa nikamwambia kuja. Kama utakuwa qualified, wasichana wenye wako pale wako na kikalio mzuri. Siep. Yeye unajua ako out. Ukiangalia mbele ya demo wa Facebook na nyuma ya Facebook, ako ingine number plate mbele isomi, number plate nyuma isomi. Hapa ni chapati. Fallen soldiers walikufa mwaka jana. Atafute njia ya kuwafufua na kuwafufua hiyo kifua yake lazima Yesu arudi. Ndio analeta ufufusi wa watu. Au ukiangalia upande ya kikalio, hapo naye ilipigwa randa na fundi seremala. Nasema Yesu alikuwa seremala. Yeye pia akapanda mwingine akapigwa pasi. Unaenda naye wapi? Msichana akitembea anatembea na mabibili kwa mfuko. Na ile pasi ile kate ni nyamerarua akatoboa singo na gasika pande zote na pegs. Ana ni address kama nani? Yes, bebo na upepo. Upepo isimbebe impatia balancing. So hapo ndio ulisidi ilitokea sababu wasichana wenye wako pale ni wasichana. In fact utawaona. Hii vitu mtaona. Mtu kama Kasipula anajua Kimbi Kimbi ni nani? Umewahi sikia kiniongelelea? Yeye akiongea na mrarua. Lakini yule ile siku ulimpiga mbaya. Na tumbo kubwa huyo na mrarua, lakini tumefanya kitu ya kuunganisha Wajaluo sasa inaitwa Le Grand Luo Festival yenye inaunganisha Wajaluo. Mjaluo mwenye atakosa ni ule hana pesa. Mwenye amesota ndiye atakosa. Lakini sisi Wajaluo hata kama tuna pesa huwa tunajikaza. Tunaweza enda pale kwa meza. Tunakunywa soda moja kuanzia saa moja mpaka saa 11. Unaonja tu kidogo ndio hiyo.
Yeah. So huyo msichana kuna clip sio timamu. Ni mwenda wa simu kimpango. Yeah. So wewe ndio anakutaka wewe umtaki. Sasa si unajua mimi sitaki kumeza dawa, sitaki kukufa. Ah, kwa nini? Ile si ni dawa ng'ombe mgonjwa. Ng'ombe mwenye akuna marasmus, hakuna syphilis, hakuna kosi yako, hakuna gonorrhea, hakuna typhoid, hakuna TB, hakuna high blood pressure, hakuna hypertension, hiyo ugonjwa yote inapatikana kwake. Yeah, sio gai yako mbinguni, hata wewe usinioji haraka. Yeah. Aya, na juzi niliona by the way ulikuwa pale na baba, ulifilaje? Akukua na baba si nimekuwa na Mungu, si mbinguni naenda, sasa siendi kanisa. Naenda kusumbua mapasta ya nini? Baba alisaniombea. Oh. Yeah. Alafu alikupea kakitu. Hiyo swali eneo utafuta babu muulize. Sasa sinakuuliza wewe. Unaniuliza kama nani? Wewe unaniuliza kama nani? Wacha swali ya ujinga. Mbona unakasiri? Uliza hapana bwana. Ana story ya baba iko hapa. Baba ni baba. Baba ni Raila Amolo Odinga. Yeye ndio mzazi wangu. Hiyo swali lingine unataka kuuliza, wewe baba yako akikupea kitu ni wapi niambia? Hata wewe ende uulize baba yako alinipea ngapi? Nonsense. Bwana unanifanyisha interview kama mwenda wazimu. Eh?